E bwana, kama upo nje ya dunia ya fashion, uwezi ukajua uchawi ambao unafanyika na madesigner mbalimbali ili kuleta fashion ambazo zinatingisha dunia. Na hiyo ndio imenisukuma leo RK Junior kupitia Thinkers TV kukuletea fact ambayo inahusiana na Zoo Company, ambao hawa washikaji wao wanadili na kutengeneza jeans. Sasa kama ulikuwa hujui, ni kwamba hawa washikaji wao wanatumia wanyama kama madesigner wa jeans hizo. Wanachokifanya, wanachukua vitambaa vya majeans wanavitupa kwenye zoo yao ambayo wanafuga simba, tiger pamoja na bears. Kwa hiyo wale wanyama wanararua zile nguo kwa meno na kuchezao, hapo ndio zinapatikana craze jeans. Na wamezigawa katika makundi matatu, yani jeans ambayo ina designiwa na simba wameita L1, na ile ambayo ina designiwa na tiger wanaita T1, na ile ambayo ina designiwa na bears wanaita B1. Nakupa maujanja kwa mtindo huo wapo. Kwa hiyo kama ushawahi kuvaa jeans ambayo imeandikwa B1, basi jua hiyo imedesigniwa na bear. Na kama umewahi kuvaa jeans ambayo imeandikwa T1, hiyo imedesigniwa na tiger. Na wale ambao washikaji wamevaa nguo ambayo imeandikwa L1, basi jua imedesigniwa na simba. Hivyo mimi naitwa RK Junior kupitia Thinkers TV. Mpaka Ijumaa ijayo, usiache ku drop comment yako kwenye mitandao yetu ya kijamii, especially Instagram pamoja na YouTube, pia itakuwa imependeza zaidi. Mpaka Ijumaa ijayo, bye bye.